tangu umekuwa asisi kiongozi, lakini pia tangu umekuwa katibu mkuu, mwanzo ni mzuri. Nishukuru wachungaji wote, makasisi wa zamani na makasisi wapya, kukubali kushiriki nasi kwenye hii ibada. Mmeipamba. Na ibada hii ya ukasisi ina madai kwamba askofu haweki mikono peke yake. Kwa lazima makasisi wawepo ili tusaidiane kutengeneza mnyororo wa kimitume. Kwa hiyo mikono mliyowekewa inaanzia huko, wale mnaosoma historia ya kanisa. Umeingia kwenye system za kanisa na hauna namna. Nilikuwa naangalia mnatafakari matamshi kwa haraka, nanena. Sasa nikasema wewe unaelewa anachokinena au? Nasema nimetia sahihi mwenyewe. Okay. Sawa, endelee. Lakini tayari nimeingia kwenye jopo la watu ambao ni maalum, watu waliotengwa kwa huduma. Ninyi hamuwezi kuwa sawa na wale. Na ndio maana matakwa na madai tunayowadai kwenu ni makubwa zaidi kuliko wale. Na hata kwenye ibada ile tumetoa maonyo mengi, mnalo jukumu kubwa. Tunaombea makasisi wapya, na nadhani makasisi wa zamani mlikuwa mnahuisha viapo vyenu kimoyomoyo wakati hawa wanaendelea. Kwa hiyo nimefurahi kwamba umekuja kushiriki nasi katika ibada, na tuendelee kuwaombea ndugu zetu wapya, tuwasaidie, tuwatie moyo. Bado ni vijana, lakini wana nguvu na mamlaka na upako unaotosha kwa ajili ya kwenda kuitenda kazi.